Karibu katika mahojiano mtaani. Naitwa Patrick kutoka SMNT News na leo hii nipo na Engineer Dawson Temo wa Holtam Builders Limited. Unapoamua kununua simenti, ni kitu gani cha kwanza huwa unakifikiria? Kwanza tunaangalia kazi yenyewe ina ukubwa gani na idadi gani ya simenti ambayo inahitajika. Na kwa kawaida huwa unatumia simenti gani? Kwa kawaida huwa tunatumia Twiga Cement. Kwa nini unapendelea Twiga Cement? Tunapendelea simenti ya Twiga kwa sababu inapatikana kirahisi na ubora wake umedhibitika kitaifa na kimataifa. Kama ukienda dukani na usipokuta Twiga Cement, huwa unachukua simenti yoyote au unakwenda duka lingine mpaka upate Twiga Cement? Huwa tunaendelea kuitafuta Twiga Cement. Ulishawahi kutumia simenti zinazoingizwa kutoka nje ya nchi? Hatujawahi kununua simenti yote kutoka nje ya nchi. Kama ulivyosikia kutoka kwa Engineer Temo, tumia Twiga Cement Extra kwa nguvu zaidi na ulinzi zaidi.